Alafu unajua, nasikia kuna mafans wa Arsenal hapa. Nduru ya Arsenal. Lakini yenye, Wakenya wengine wanaenda kwa mtandao wanasema, mafans wa Arsenal wanakunywanga chai na sahani. Nikamuuliza kwa nini? Ati wana kikombe. Yenye nikaona yenye. Hii Kenya nini? Sihami kabisa. Okay, habari Eldore? Mko poa? Okay, for those who don't know me, my name is OCS, OCPT, OCICT, Oskasuti. Inspector. Oh my God, Inspector Majorita, I'm going to ask you about it. Oscar Mbili. Hi. Hii Kenya sihami. Tokia mwenzangu mwambia hii Kenya uhami. Kwanza, unajua saa zingine, kuna cases zingine tunalete wanga kwa police station, tunashindwa if hii case inafaa iko kwa police station ama iende kwa mganga. Kuna mtu kapsoya, uko police station. Uko police station, mtu akakuja akasema, ati paka yake, imekwama ndani ya suti. Sasa nikamwambia suitoe, akasema hapana. Suti tulikuwa na maziwa mursi. Paka ikachangamukia ikano. Ikanona. Hey, nikaona hii kesi ni complicated, but sisi ni utumishi kwa uo. Nikamwambia mwage maji ndani ya nini? Suti. So ya kushida na after amemwaga maji, hiyo paka ikakufa lakini ilitoka. So akaniambia, nimesababisha kifo ya paka ya? Mimi nikamwambia, sulikuwa unataka paka itoke ndani ya mtungi? Na si imetoka? Au kusema kama ni teto rala? Enye hapo aliona pia yeye ya ezi ama wapi? Alafu unajua, nasikia kuna mafans wa Arsenal hapa. Nduru ya Arsenal. Lakini yenye, Wakenya wengine wanaenda kwa mtandao wanasema, mafans wa Arsenal wanakunywanga chai na sahani. Nikamuuliza kwa nini? Ati wana kikombe. Yenye, nikaona yenye. Hii Kenya nini? Sihami kabisa. Alafu kuna kwanga na vitu zingine mimi unishangaza sana kwa hii maisha. Kitu ya kwanza ni, kuna mtu hapo hivyo Sosian. Sosian, karibu Sosian Primary School hapo. Kuna, Sosiani, yani, tulimsimamisha. Okay, nilimuona kama ametema mate. So that is public spitting. Nikamushika, nikamwambia, unajua hii ni hatia, nakupeleka wapi? Nakupeleka mbele. Akasema, wei, wari ingenile yin. Wee ni mtu wa nyumbani bwana. Mi pole kabisa, pole. Akaomba msamaha for almost 5 minutes, alafu akaniambia, wewe kuenda huko. Mimi nikamwambia, unajua umefanya makosa, alafu unanitusi. Akasema, iko wapi hiyo mate? Kumbe hiyo mate ilikuwa imekauka. Nilijua yenye hii Kenya nini? Zihami kabisa. Alafu unajua, the difference between watu wa nini Eldoret na wale wetu wa South Rift inakuanga moja tu. Okay, mnataka nisema ati venye tunafunguanga meno. Eh? Iyo si tofauti, iyo ni ukweli. Ni moja tu venye tunasimamanga. Unajua wa South Rift tunasimamanga hivi. Lakini nyinyi mnasimamanga hivi. Alafu unapatanga kijana, umezoea sana. Kwa saa yenye wako mahali tu wamesimama, wamezoea kusimama hivi. Hadi hii mkono, hapa ni black. Lakini hapa imekuwa nini? Brown. Kwa sababu haijaona juu. Lakini yenye Kenya bado siha? Nasikia kuna Eldoret Technical Training.
Institute, sindio? Iko? Anyone from there? Wamlambes? Wamlambes? Iyo pia mnajua? Okay, hata mimi unajua juzi niliamia Nairobi. Niliamia Nairobi, sasa unajua Nairobi you have to adapt to the situation. So siku hizi nikishika mtu namwambia weka mkono juu nikupeke jeng. Nijue kama umebeba machine gun ama queen bee machine. Hii Kenya ni tama ukweli. Wacha nitoke hata. Mbarikiwe sana. Habari zenyu? Mko poa Malindi? Okay, for those who don't know me, my name is Inspector OCS OCPD O Aisha. Oh my God. Inspector Major Retired Nicholas Kibrotich, and I greet you all. Habari zenyu? Okay, a lot has been happening recently. Kulikuwa na kitu inaitwa earthquake. Ambia mwenzako earthquake. Mulisikia? Okay, pia mimi nilisikia. I felt it. Lakini si kuweka kwa social media. Kwa sababu sikuwa najua spelling ya earthquake. Nilishindwa ni Hari nikapigia rafiki yangu nikamwambia, "We, boss, nataka kupost kwa social media kwamba nimeshikwa na earthquake. Lakini sijui spelling, unaweza niambia?" Akasema weka tremor. Sasa nikashindwa sasa tremor ndio gani? Okay, there's pesa zingine umai kubali matusi bila kukusudia. Umewahi? Bado? Okay, mimi nimewahi. Kuna jana tulikuwa kwa hoteli fulani, sasa tulikuwa wengi. After kukula tukaitisha kitu kama kinywaji. Mimi nikaitisha maji, mwingine akaitisha maji, huyo akaitisha sharubati, huyo mwingine akaitisha mkwaju, huyo mwingine akaitisha soda. Kila mtu akaletewa yake. Wakasahau yangu. Nikamwambia simi ni ule maji. Akasema, "Oh, wewe ni maji?" Nikasema, "Eh, mimi ndio maji." Sasa kama ningeitisha maembe, angeniambia nini? "Wewe ni maembe?" Ungesema nini? "Eh, mimi ni ma." Kuna siku nimeitisha nyama. Tumeitisha nyama, tulikuwa wase wanne. Mmoja akaitisha nyama ya kuku, mwingine akaitisha ya ng'ombe, mwingine akaitisha ya kondoo na mwingine akaitisha ya mbuzi. So huyo jamaa akaandika, "Wewe ni kuku." Akasema, "Eh, mimi ni kuku." "Na wewe ni kondoo, si ndio?" "Eh, mimi ni kondoo." "Alafu wewe ni ng'ombe, si ndio?" "Eh, ng'ombe." "Alafu mwingine ni?" "Yeye ni mbuzi." Alafu nikaletewa, mimi nilikuwa kuku. Mimi nikaletewa mbuzi. Mimi nikasema, "Wewe mbuzi." "Mimi si mbuzi." "Huyu ndio mbuzi." "Mimi ni kondoo." Okay, also there's what we call English and Kiswahili as national language. What I love about coastal towns is that they really embrace Kiswahili. Makofi kwao. But you see, mimi nilienda juzi hoteli nikidhani najua Kiswahili, kumbe sijui. Mimi nikaenda, nilikuwa na njaa, nikasema nitakula kitu mzito. So kitu mzito kwangu ilikuwa ugali. So mimi nikaenda nikasema nipe ugali, wakasema hatuna ugali, tuko na sima. Nikamwambia hiyo sima iko na unga, si ndio? Akasema, "Eh, iko na unga. Imewekwa kwa maji moto." "Eh." Ikapingirishwa ikakuwa ngumu. Akasema, "Eh." Nikamwambia leta hiyo. Nikaona ni kama huyu jamaa ananiona nikaa sijui Kiswahili. Nikashika menu. Nikatafuta jina ya Kiswahili yenye ni ngumu. Ndiajue kwamba pia mimi najua nini? Kiswahili. Mimi nikatafuta yenye iko mrefu kidogo, nikaona sharubati. Sikumwambia na sharubati. Nikasema hii sharubati inakaa kitu ngumu. Wacha nitafute yenye iko na kitu supu. Kitu yenye iko na maji. Nikaona tikitiki ma.
Kitikiti maji, nikamwambia niletee sima, sharubati, na kitikiti ma. Imagine, uyo jamaa, aniletea ugali, juice, na watermelon one. Hapo ndio nilijua kama, haujui, haujui. Okay, but anyway, sometimes these accents affect you. Accent ni, accent ni, inaitwa la? La? Accent, okay, accent. Yeah, accent affects you. Sana sana wa Swahili. Juzi tumekua, okay, nilikuwa kwa station inaitwa Kijingwa, actually. Before I came here, nilikuwa kwa station inaitwa Kijingwa. Police station. Kichi? Kijimbwa. Kijingwa. That's why niluambia accents affects pi. Tukubali ni hiyo. So tulikuwa kwa patrol siku moja hapo nje, tukasimamisha mswahili. Tukasimamisha walikuwa wawili kwa gari. Tukamwambia walikuwa kwa na pickup. Tukamwambia habari zenu, akasema sawa. Mnafanya nini hapa? Mko wangapi? Akasema tuko wawili. Na hapo nyuma amebeba nini? Asema, bosi, sisi tumebeba makenda 100. Nikamwambia na mko wawili. Asema, na hiyo ingine 96 mmetoa wapi? Akasema, bosi, ni macadamia nuts. Asanteni sana Mungu.